Na nimumuwe mura wa maituri yogi witu. Idetiguo, Kenyanju yenda usalimie baba, tafadhali. Adu wa Kiambu ni mwanyita hau. Ni mwanyita. Ni mwanyita Alois. Kwa hali hata, weyuga letwa. Alois, Kinyanjui, son of Kuria. Baba na kuwa. Baba na kuhakikishia. Kwa constituency 12 constituencies za Kiambu, Juja, you will have the leading number of votes. Take that to the bank. Asanteni sana. Thank you, Alois. Mpigieni makofi tena.